Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kabisa kualika siku ya leo katika tafakari yetu ya neno la Mungu, na leo ikiwa ni Dominika ya 4 ya Pasaka. Na Dominika hii kwa kweli huwa inajulikana kama ni Dominika ya Yesu mchungaji mwema. Na ni Dominika ya pekee sana ya kuombea miito mitakatifu katika kanisa. Kwa hiyo ndugu zangu, tumuombe Mungu atujalie neema hiyo ya kupata wafanyakazi, watendakazi wema katika kanisa, na sio watendakazi feki. Lakini pia sio tu katika kanisa, ni hata katika nchi zetu tupate viongozi wazuri. Unajua viongozi hawa wanasimama kwenye nafasi kama ya mchungaji mwema. Kwa hiyo tunaweza tukapata viongozi ambao si wachungaji wema. Kwa hiyo tumuombe Mungu pia atujalie neema hiyo. Ninakumbuka kuna habari moja ambayo nilishawahi kuisikia ya mtu mmoja ambaye alikuwa na kondoo wengi, mamia. Alikuwa ni tajiri sana huyu, na alikuwa na watumishi kadhaa ambao walikuwa wanahudumia hawa kondoo wake, wanawapeleka kwenye malisho, wanawarudisha jioni. Na iligundulika kwamba kila walipokuwa wakiwapeleka kwenye malisho na kuwarudisha jioni, unakuta kuna kondoo 2, 3 wamepotea, wamebaki porini. Na hawa wahudumu walikuwa hawajui hata kama kondoo wamepotea au wamebaki porini. Kwa hiyo huyo mmiliki, kwa sababu aliwapenda sana kondoo zake, alitaka sana kuwaokoa wale ambao wamebaki kule porini. Kwa hiyo alijiambia mwenyewe, akasema kwamba nikienda peke yangu kuwatafuta hawa kondoo hawanitambui, kwa sababu hata hawajawahi kuniona. Wangeweza kuwatambua wale wanaowalisha, wale wanaowapeleka malishoni, wale watumishi, wale wahudumu. Lakini mimi hawawezi kunitambua kwa sababu hawanifahamu, wala hawatambui hata sauti yangu. Kwa hiyo jambo pekee la kufanya ni kuwaomba hawa watumishi waende. Alipoenda kuwaomba wale watumishi waende kuwatafuta, wale watumishi waliogopa kwenda, kwa sababu wanaogopa wakienda peke yao muda huo kuna wanyama wengi wakali kule. Kwa hiyo waliogopa, hawakutaka kwenda. Kwa hiyo huyu bwana akasema jambo la pekee ili kuwapata hawa kondoo, kwa sababu mimi hawanifahamu, kwa sababu hawajawahi kuniona, wanaweza wakaniona alafu wakakimbia. Kwa hiyo jambo la pekee ni lazima nijifanye kama wao. Kwa hiyo akachukua ngozi ya kondoo ile akaivaa, alafu akawa kama kondoo, alafu ndipo akaenda. Kwa hiyo akawa kama mmoja wao. Kwa hiyo akaingia ndani ya hiyo ngozi ya kondoo. Alipofika kule, wale walipomuona wakamuona ni kondoo mwenzao, wakamfuata. Alafu yeye akaanza kutembea mbele kuwaongoza mpaka nyumbani, wote wanamfuata kwa sababu wanajua kwamba ni kondoo mwenzao. Kwa hiyo ndivyo alivyoweza kuwaokoa hawa kondoo. Alipofika nyumbani akavua ile ngozi ya kondoo. Ndugu zangu, niliposoma mfano huu ulinigusa sana, kwa sababu nilitafakari sana mfano wa Yesu. Unajua Yesu hakuwa kondoo wala hakuwa mwanadamu, lakini aligeuka awe kama kondoo ili kuweza kuwaokoa kondoo waliopotea. Aliamua kuchukua hali yetu kama wanadamu ili aweze kutuokoa. Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu aliamua kugeuka mwanadamu ili atuokoe sisi. Sasa picha hii ndugu zangu ndio tunaipata katika injili ya leo, ambayo ni injili fupi sana ya Yesu mchungaji mwema. Inatoka kwenye kitabu cha Injili ya Yohana ile sura ya 10. Ukisoma ule mstari wa 27 unanigusa. Anasema kwamba kondoo wangu huisikia sauti yangu, mimi nawajua nao hunifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe. Manake Yesu ndiye yeye hakika hasa. Yeye ndiye mchungaji mwema. Ndugu zangu, kila mwaka katika Dominika hii ya 4 ya Pasaka, ambayo inaitwa Dominika ya mchungaji mwema, masomo haya yanaturuhusu kumtafakari Yesu kama mchungaji mwema. Tunamuona Yesu akiwa kama mchungaji mwema. Sasa huenda kila mmoja wetu anajiuliza, na mimi nimejiuliza sana, hivi ni kwa nini Yesu anatuita sisi kondoo katika injili hii ya leo badala ya kutuita wanyama wengine? Kwa mfano, nguruwe ni mnyama popular sana siku hizi. Watu wanapenda nyama ya kitimoto, watu wanafuga nguruwe. Ningeweza kusema nguruwe ni mnyama ambaye anafugwa zaidi sasa hivi kuliko hata kondoo. Wafugaji wa nguruwe ni wengi sasa hivi kuliko wafugaji wa kondoo. Lakini kwa nini
kwa nini Yesu bado anatumia mfano wa kwamba sisi ni kondoo na sio nguruwe? Sasa hebu fikiria, kwa nini Yesu anachukua bado taswira hii ya kondoo na sio ya nguruwe? Sasa napendekeza mambo matatu. Huenda Yesu anachukua taswira hii ya nguruwe, yani ya kondoo na sio ya nguruwe, kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, kondoo ni mnyama mtulivu sana. Nguruwe kwa upande mwingine ni mnyama mwenye makelele mengi, mwenye fujo. Kondoo hata akiwa na njaa hapigi kelele. Ngoja nguruwe akose chakula kidogo, au uingie tu kwenye banda unampelekea chakula, hizo kelele zake hutaziweza. Kwa hiyo sababu ya pili, kondoo ni mnyenyekevu, si kama nguruwe. Kondoo ni mnyenyekevu sana. Na sababu ya tatu, kondoo huwa anajaribu kujisafisha anapochafuka. Atajisafisha anapochafuka. Lakini nguruwe kwa upande mwingine, yeye hataona shida kujiviringisha kwenye matope, atajiviringisha kwenye uchafu, yeye haoni shida. Kwa hiyo hebu jiulize katika sababu hizo. Ya kwanza, kondoo ni mnyama mtulivu. Ya pili, ni mnyenyekevu. Ya tatu, anajisafisha anapochafuka. Hebu tujiulize kwamba, hebu kwa sifa hizo za nguruwe na kondoo, hivi wewe unajiona uko wapi? Uko wapi? Wewe ni nani? Wewe upo wapi? Uko kwenye kundi la nguruwe au upo kwenye kundi la kondoo? Usiniulize jibu, wewe jijibu mwenyewe. Lakini tutambue kitu kimoja, kwamba kama Yesu ni mchungaji mwema, basi inamaanisha pia kuwapo wachungaji ambao sio wema. Wapo wachungaji ambao sio wema. Tunawezaje kuwatofautisha leo wachungaji wema na wachungaji wasio wema? Tunawezaje kuwatofautisha? Kuna wachungaji wema na kuna wachungaji feki. Ningeweza kusema hao ambao sio wema ningewaita feki. Wachungaji feki wamejaa. Unajua ni kama spare za magari. Kuna spare original na kuna spare feki. Hata simu wanakuambia kuna simu original, kuna simu feki. Hasa kwa bahati mbaya, zile feki nazo huwa zinapendeza, huwa zinang'aa kama zile original. Na usipokuwa makini huwezi kujua kwamba hii ni feki au hii ni original. Unaweza kwenda kwenye feki ukafikiri ni original, kumbe sio original. Kwa hiyo lazima kuwa makini. Sasa mchungaji mwema huwa anaenda mbele ya kondoo. Mchungaji feki yeye huwa anabaki nyuma ya kondoo. Mchungaji mwema, unajua, anaenda mbele ya kondoo kwa sababu kondoo wanaijua sauti yake. Kwa hiyo kondoo wanaijua sauti yake, wanaisikia, wanamfuata. Lakini huyu mchungaji feki hawa feki huwa wanabaki nyuma. Ni kama vile kwenye hadithi hiyo ambayo nimekuelezea ya wale watumishi walioogopa kwenda kuwatafuta wale kondoo waliopotea. Kwa sababu wanajitazama wao wenyewe. Kwa hiyo hawa wachungaji feki huwa wanabaki nyuma kwa sababu anapaswa kuwalazimisha kondoo kutii. Kwa sababu asipowalazimisha kutii, hawa kondoo hawamsikilizi, hawatamfuata. Kwa atawalazimisha, atawapushi ili tu wamsikilize. Kwa hiyo lazima atumie nguvu. Na ndio maana hata leo, ndugu zangu, tuna wachungaji wa namna hiyo leo. Wanatumia nguvu kubwa kushawishi waumini. Wanatumia nguvu kubwa sana. Wanatumia nguvu kubwa hata kuwadanganya, kwa kuwauzia vitu wanavyoviita vya upako. Wanawauzia udongo wa upako, wanawauzia mafuta ya upako, sijui leso za upako, wanawauzia kanda mbili za upako. Upuuzi mtupu. Wapo hao wachungaji feki kabisa. Ni wapi uliona Yesu akiuza kanda mbili za upako, akiuza leso za upako, akiuza sijui mafuta ya upako? Uliona wapi? Na wanatumia nguvu kubwa sana ili kuwa convince watu. Wanatumia nguvu kubwa hadi wanatengeneza miujiza ya uongo wakati mwingine ili tu kuwapata watu. Sasa mchungaji feki, hao ni wachungaji feki. Na hao wachungaji feki saa nyingine wanatumia hata fimbo kuadhibu kondoo, kwa sababu tu hawana uhusiano na kondoo. Watawatishia juu ya moto wa mbinguni wa milele, watawatishia mambo mengi sana. Leo kuna Wakristo wanaangaishwa leo na hawa wachungaji feki. Lakini mchungaji mwema, ndugu zangu, anabaki mbele, kwa sababu kila analolisema kondoo wanafuata. Hatumii nguvu. Ukiona wewe ni mchungaji unatumia nguvu sana,
unatumia nguvu sana, jiulize mara mbili. Jiulize mara mbili. Kwa nini utumie nguvu kondoo kukusikia? Jiulize mara mbili. Kwa hiyo sasa hao wachungaji fake wako kila mahali. Wako kila mahali. Wako hata kwenye taswira za uongozi. Unajua wachungaji feki si tu kwenye kanisa labda au kwenye nini tunaposema wachungaji, hapana. Lakini hata viongozi, hao viongozi either ni wa kiserikali, ni wa taasisi mbalimbali, wanasimama kama wachungaji. Wanabeba hiyo taswira ya wachungaji. Kwa leo pia tuna viongozi feki, wako wengi kwenye serikali zetu. Wapo viongozi feki na kuna viongozi wazuri. Lakini hawa feki pia wapo. Kuna wengine ni wazuri, ni wema kabisa. Wamejaa kuna viongozi wazuri na kuna viongozi feki kwenye serikali, hivyo hivyo kwenye taasisi mbalimbali wapo viongozi feki na wazuri, wapo. Ila sasa ni ngumu sana kuwatambua hawa feki kwa sababu wanajiweka kama wachungaji wema, wanajiweka kama viongozi wema. Wanajiweka hivyo. Kwa mfano, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tumeshaanza kusikia na tutasikia mengi kweli kwa wagombea wanaojifanya kuwa ni wachungaji wema, kumbe ni feki. Tutasikia mengi kwa viongozi wanaojifanya viongozi wema, kumbe ni feki. Wanatumia hata hela nyingi sana kurubuni watu, wanagawa vitu, watagawa vitu ili tu kulagai watu wapate kura. Hao ni viongozi feki. Ukishaona hivyo, wanatumia nguvu za namna hiyo, ni feki tu hao. Wakishapata huo uongozi hutawaona kamwe mpaka kipindi kingine tena cha uchaguzi. Watajifanya nyakati hizi wanatengeneza barabara, watajifanya wanafungua masakosi, watajifanya mambo yote hayo. Unajiuliza, hivi hao walikuwa wapi siku zote? Kwa nini leo hii ndo wanaanza eti kutengeneza barabara? Kwani hizo barabara zinatengenezwa tu kipindi cha uchaguzi? Hao ni feki, ni viongozi feki hao. Feki kabisa. Wachungaji wa kweli au viongozi wa kweli wanaotaka kugombea kwenye uchaguzi, kwenye chaguzi mbalimbali, maana yake wanaotaka kutuongoza kama wachungaji wema, labda kwenye serikali, kwenye majimbo huko, kwenye udiwani, kwenye taasisi mbalimbali, lazima tuwapime, wapimwe kwa sifa zifuatazo. Lazima kuwapime. Tuwapime na tujiulize, je, wana uwezo, yani wana uzoefu wa uongozi, wana uwezo, rekodi zao zikoje? Wana rekodi safi kama viongozi? Wana rekodi safi? Au ndo wanatumia nguvu kubwa sana kuficha rekodi zao chafu? Je, ni watu wenye dhamira hai? Hivi kweli wana dhamira hai ya kweli? Manake wana uadilifu, wana uadilifu binafsi. Hawa ni watu waadilifu. Lazima tuwapime. Wana uwajibikaji? Wanaheshimu haki za watu? Wanaheshimu haki za binadamu? Lazima tujiulize, je, ni viongozi wenye maono? Maono na kujitolea? Wana maono hawa? Au wapo pale kujaza matumbo yao tu? Ni kweli? Labda tujiulize, ni kweli wako tayari kulinda nchi au kuuza nchi? Wako pale kufanya nini? Wako tayari kulinda maslahi ya raia au kuuza, kucompromise maslahi ya raia? Je, ni watu ambao wanajua kuwa bila haki hakuna amani? Wanajua hilo? Au ni wale wanaojificha kwenye kupiga kelele za kusisitiza amani, nchi yetu ya amani, lakini muda huo wanakandamiza haki za watu? Hawa ni wachungaji au ni viongozi feki? Hawafai. Hata wao wenyewe wanajua kwamba hawafai. Ndio maana wanatumia nguvu kubwa na udanganyifu mwingi sana. Kwa nini? Wanajua kwamba hawafai. Ni feki. Ni feki kabisa. Sasa ndugu zangu, lazima tujiulize, maisha yetu yote is about kufanya maamuzi. It's about kufanya maamuzi. Kama vile kwenye uchaguzi tunapochagua viongozi kadhaa kwenye maisha, hata kwenye maisha yetu tunaitwa pia kuchagua daima. Tunaalikwa kuchagua, tuchague vizuri. Usikubali kununuliwa. Unadhihakiwa. Usikubali kununuliwa. Wewe thamani yako sio kofia unayopewa. Wewe thamani yako sio hicho kitu unachopewa. Wewe thamani yako sio vitu tunavyodanganywa navyo. Hiyo sio thamani yako. Usishushe thamani yako kiasi hicho. Sasa kwenye maisha tunaalikwa kuchagua.
Kuna wale viongozi wema ambao wanamfuata Yesu, na kuna viongozi feki wanaoongozwa na shetani. Maana unapoona mtu anatesa watu, anaongozwa na shetani tu. Yesu hawezi kukuongoza kutesa watu. Kwa hiyo kwenye maisha tunaitwa kuchagua kati ya makundi mawili ya viongozi wawili hao, Yesu au shetani. Na kati ya hao wawili, mmoja huwa anadai mambo magumu na mwingine anadai mambo mepesi mepesi. Kwa hiyo lazima tujiulize. Kwa mfano, Yesu anatuambia, wakati Yesu anakuambia kwamba lazima ujifunze kuutawala mwili wako, kwa mfano, shetani anakuambia jiachie bwana, fanya unavyotaka. Uchaguzi ni wako. Wakati Yesu anasema kwamba kuna wakati Mungu ataruhusu misalaba kwenye maisha yako, lazima ujifunze kuibeba kama alivyofanya yeye, shetani muda huo atakwambia hapana, unapaswa kumkasirikia Mungu kabisa kwa ajili ya misalaba na mateso kwenye maisha. Kwani kwa sababu unastahili kutendewa vizuri kabisa. Maanake Mungu hawezi kuruhusu matatizo hayo. Akiruhusu ni Mungu mbaya. Shetani atakwambia hivyo. Wakati Yesu anasema kwamba lazima uwafikirie wengine kwanza, shetani anakwambia kama ujifikirie wewe mwenyewe kwanza, hakuna mwingine atakaye kufikiria wewe. Uchaguzi ni wako. Wakati Yesu anasema kwamba mbingu ni ya muhimu kuliko dunia, shetani anakwambia mbingu ni ndoto tu isiyoonekana. Kwa hiyo shetani atakwambia kuwa na akili, chukua fursa, tumia fursa, furahia unachokiona sasa hivi. Atakwambia hivyo. Wakati Yesu anasema fikiria kwanza juu ya roho yako, kisha mwili wako na roho yako. Kwa nini? Kwa sababu roho yako ni muhimu zaidi kuliko mwili wako. Shetani anakuambia bwana, mwili ndio kila kitu ulichonacho. Sahau roho ambayo huioni. Wewe unaambiwa roho, umeiona roho. Shetani atakwambia hivi. Yesu anaposema kwamba usiwe mpumbavu na kutumia nguvu zako zote kutafuta pesa zaidi, kutafuta mamlaka, kutafuta sifa, hata kuumiza watu, shetani muda huo atakunong'oneza, huo ni upuuzi. Pesa na mamlaka ndio kila kitu, sifa ndio kila kitu, ndio vitu vya pekee vinavyokufanya maisha haya uwe na maana. Atakwambia hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, tupo hapa sasa. Kwa lazima tujiulize, tunakwenda wapi? Tunafuata wachungaji wa namna gani? Yesu anatupatia mbingu baada ya maisha ya hapa duniani. Shetani anatuahidi mbingu hapa duniani. Sasa tukumbuke, katika hukumu ya mwisho, Yesu ndiye atakaye hukumu na sio shetani. Shetani anaweza kukudanganya hapa, lakini ile siku ya hukumu yeye hayupo. Utakutana na Bwana wa mabwana pale. Anasimama kama mhukumu. Kwa hiyo ni afadhali uchague vizuri tangu mwanzo. Ni bora uende upande wa Yesu tangu mwanzo. Yeye ndiye mchungaji mwema. Basi tumwombe Mungu atujalie neema na baraka katika Dominika hii ya Yesu mchungaji mwema. Tujiulize maswali. Tunakwenda kwa mchungaji gani? Tunachagua wachungaji gani? Tunataka kuongozwa na wachungaji wa namna gani? Tutadanganyika mpaka lini? Kama ulishauzaga kura zako, utadanganyika mpaka lini? Imekusaidia nini? Fika mahali, amua kuongozwa na mchungaji mwema. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.